yake ni Bob kichangumu. Bob, una jamaa shule yetu ameishi kunibuli. Wanafanya chenyeo niambia, paka nampeanga pesa ndo aniwache lakini yasi. Aki pesa, kwani mnakuona kampuni ya kushona pesa kwenye? Hapana. Haya, hii ndio plan. Tuende na wewe kwa huyo jamaa. Ili jifiche. Tamkuta alafu ukunje soda kwa mkono alafu tukisamaga hivi. Oya buda, nitakubuli, nitakubuli. Sawa. Alafu huyo jamaa akijaribu kukuleta juu, mimi jeshi yangu tutatokea na miti tuanze kumchapa. Sawa. Tutamnyesha mangumi mingi kama El Nino. Baadaye. Oya buda, nitakubuli, nitakubuli. Oneni haka. Katoto kuja hapa. Oya buda, nitakubuli. Wewe jamaa, weka kangeza chini. Ola kengine, niamu niezi. Ebu wendeni huko. Kangeze, kana mashida zako sasa. Puto. Baadaye. Oya buda, nitakubuli, nitakubuli. Mama, linda, linda nguo zako. Kesho kutwa, kuna harusi kubwa. Ya wamboi na bwana yake ni Bob kichangumu.